Nataka kuchukua nafasi hii kuongea kwa niaba ya wabunge ambao tuko nao hapa, ambao hawajaweza kufika hapa lakini ni wa chama cha Jubilee, ya kwamba tunaelewa na tunafahamu vyema ya kwamba UDA ni chama ambacho ni affiliate ya Jubilee. Na mkituona hapa, Waswahili wasema dalili ya mvua ni mawingu. Mheshimiwa Mudhama, tumefika hapa ili tuweze kuangalia kama chama ambacho mnashirikiana Jubilee kwa urafiki. Kama vile unavyoelewa, tuko na polygamous father, baba ambaye ako na wake wengi, na badala ya yeye kuweza kutunza watoto wa kila mama katika ile nyumba, kuna watoto wale ambao wanateswa. Sasa tumefika hapa kuona kama hii nyumba tunaweza kuwa adopted kulingana na vile mnavyopanga maneno yenu kuelekea mbele. So sisi tuko na raha. Tunakubaliana ya kwamba vile utaendesha nyumba hili, vile utaweza kujipanga, ujue ya kwamba kuna watu wengine ambao wamefungiwa nje. Na sababu tumefungiwa nje, hatutakuwa na aibu kama kutakuwa na mambo ambayo yale tuwa tunaamini kama viongozi na wengine yanaweza kutekelezwa katika chama hiki, kama vile umoja wa nchi, kama vile kuhakikisha ya kwamba kuna usawa, hakuna ukabila. Kama vile tunavyoelewa ya kwamba tukielekea mbele huko, shinda ya Kenya sasa ni uchumi. Wananchi hawana pesa, mashinda ni mingi, na kwa hivyo kama kuna alternative ya kuleta uongozi ambao utaweza kuwashughulikia maasla, basi endelea kuongea na sisi vyema. Asanteni na Mungu awabariki.